Kwa watu waende taratibu tena katika kuwafundisha watu sunan pole pole mpaka watu waelewe, warudi katika sunna za Mtume sallam, watekeleze sunna za Mtume sallam, mpaka akitokea mtu akifanya inkar yeye ndio aonekane mgeni. Bwana, haya mwetu wapi? Ah, wewe uko wapi wewe? Eh, watu hudhuria darasa kule wasikia, wewe hujui kama hii sunna? Ah, sijui. Basi shauri yako, utabakia nyuma baba, watu wendao mbele huko, wewe umebaki hujui tu. Sasa ifikie hali kama hii, lakini hii haitafikia mpaka ahlu sunna wajitahidi sana na kumuomba Allah taufiq na sadad katika kila msikiti wanaoshika darasa kuanzia alfajiri mpaka isha, watu wasoma tu, wawache waseme mpaka watachoka, mahizbi na mubtadi'a ahlul ahwa waseme mpaka watachoka, lakini watu wasomeshi baada alfajiri darasa. Ikiwa mtu alikimbia hapo adhuhuri iko darasa, mwisho ataona haya baada alasri darasa, baina almaghrib wal isha darasa iko. Akija saa nne mchana hivi, wewe si kazi yako imamu? Kuna imamu wengine hana kazi nyingine kufanya, amekaa hapa pale msikitini, somesha basi. Kuna wale wao vijana wa muamo tu mitaani, wakusanye waweke msikitini, nitawasomesha Qur'an kwanzia muda huu paka huu, nasomesha tahfidh muda huu paka huu. E bwana, wazee ambao walipitwa wakati wa umri wao wa ujana hawakuwahi kusoma Qur'an, twafungua darasa hapa baina almaghrib wal isha, tuanza qaida hapa nurania mwanzo mpaka mwisho. Mtu asilalamike ajui kusoma Qur'an, njooni bure, njooni hapa msome. Usiwe kama yule imamu khutba bei gani? Atakulipa bei. Na darasa itakuwa bei gani? Na swala bei gani? Mfukuze wewe imamu kimone. Hafayu. Hayuko hapo kwa ajili ya da'wa. Huko hapo kwa ajili ya mambo yake. Aha, ndio maana mkaona hawa jamaa zetu wengi hawafanyi da'wa kwa sababu mambo kama hayo. Watu mmekitia maslahi tu ya tumbo, maslahi wewe ndaa basi kila siku tu. Salafi hayuko hivyo. Inshallah tutakula mkate na chumvi, tuchanganye na maji, lakini da'wa biidhnillahi ta'ala mpaka kufa. Wefanya da'wa tu. Na wewe nenda kasome tarikh za wanaovyoni muasirin, uangalie namna walivyokuwa wakisomesha na kufanya da'wa, utajua kuwa hakuna lolote wanalifanya. Vile utakavyofanya da'wa bado. Watu wachangamke bwana, ahlul bid'ah leo wamekwisha, kwisha, hakuna nani msome. Najua maneno atasema, ona watu dharau wale, jiona wao tu. Semeni ukweli, nani msomi katika hawa ambao yosomesha? Siwasomeshe basi kama ukweli. Tunataka kuona wakikaa chini wakisomesha. Hawasomeshi. Sasa ndio wakati wake ahlu sunna kuchangamka kufundisha watu sunna waelewe. Kila mji kupatikana misikiti miwili mitatu tu, itazaana tu, waiona ya zatu. Jamaa muona wale wachukua misikiti yetu, hawachukui. Ni watu ndio waelewa sunna kisha wabadilika. Ukibadilika wapenda ile, wajua sunna ikiingia katika moyo wa mtu, subhanallah, ile mahabba na ukua na sunna ajabu. Jaribu tu kumregesha nyoo, ndio maana tu da wakali kweli wale, si ukali, ana mahabba na Mtume salama ya kikweli ya kutekeleza sunna za Mtume salama. Kwa hivyo Allah Allah, duatu ahli sunna ndio wakati wetu sasa. Ikiwa ni mji khurafi, mji sufi, kusha mambo yao, hao ndio kusha kabisa. Wako wapi? Marakizi zao ziko wapi? Zimekufulia mbali. Alhamdulillah, wala Allah asizihuishe. Waweza kuona msikiti mjengo mashallah mkubwa mzuri, hamna, alhamdulillah, Allah watu waswali, alhamdulillah, lakini upande wa ilmu hamna. Na ukaona msikiti wa ahli sunna mdogo hivi, labda mtu amejenga nyumba yake kisha akasema chini hapa anafanya msikiti msalla tu. Haya, wapi ahli sunna salafiyin? Kisha uone pale, alhamdulillah, ukaona msikiti uko hai na durusi ilmiya na watu wasomeshwa kila fani. Walillahi alhamdu wal minna, walillahi alhamdu wal minna, na fadhila zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala.
ambaye amewafikisha Ahli Sunna katika kuipenda ilmu na kupenda kuisomesha ilmu. Kwa vijana wanaosoma wafanye bidii katika kutafuta ilmu, hifadhi Qur'an, hifadhi Sunan, hifadhi katika kila fani mandhuma au matn katika kila fani. Soma, elewa ilmu, ukirudi kwenu lingania kwa kadri ya vile Allah amekuwezesha. Somesha watu. Wallahi kwa muda biidhnillahi ta'ala, sunna za Mtume sallam zitafahamika na dini ya Allah itaeleweka, na wale waliokuwa nyuma wakipinga pinga wale, sasa sauti zao zitaanza kushuka chini, zitashuka mwisho tonika. Hebu nyamazeni bwana, mlikuwa na nafasi ya mkusomesha, mlichezea watu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.